nga bagamba Columbia Pictures nagamba vijia makabu kutemu nga bulijo tugena kuwalikira dance with me ekitundu ekisooka kama kupesubu sanga kufruwe videos level 3 shop number 33 Majestic Plaza esumiri 0782 1960 15 nga bagamba Mandele Entertainment Nevijima Productions nga bulijo tuwele kidecha tulese nga baga Mandele Entertainment kutusiza akunate Vijima Productions nga baga ma Wise Man ne Egawa Productions kata andise no muziki nga baga ma Randa Haynes yunanyini cinema asoka kamina kamina wabula Vanessa Williams ne Kayan wagino kulembira bazanya wagino katu zanyira nga bagamba Chris Christopherson taja kabulamu tutanikide bali mu Cuba kazinga akaisu ndiko akabanga tali kanino kuva kwa Amerika wabula kabia fainyo tutandise nga bakulaga omuto naga tulaba kitundu kisoka ne bajja bagamba nti zina nange oba dance with me gemanya gewa de cinema si singa ganyo baga mtu mu Santiago de Cuba kubwe chifo chima ita Santiago mu Cuba nga baga mba Jane Krakowski mwalinyo wabula Beth Grant bwena bali muno nga baga mba Hale Grona ne William Mackenzie Scott Paiti bwena bali muno tuli kwanjula kwa cinema naga tulaba kitundu kisoka kaba kabiri mu nga bulijjo the saba vije naga musoku nunya ku Facebook oba ku Twitter nunya saba vije nga bagamba John Plowright naye mwali twadde erudda mulimbe emu wali omuto bamba eraze ku malala agamu une kayani ageka oba chayani yateke bali ebimuli nga bagamba Joel Seal ne Bad Car bebe kisikitu music producers yabulia naku hati ya mazali wa marunji mama gari mazali wa ganyoko kati ya mali dabambi okuzawa ya kwata kuntana inga bagamba Robata ya zali wa lukumu endana muetano ya nafamu wako hugo kwa kuli nyakarunda aganyolwe gulu ademuka kati ya sigara ika na inga Cuba chibuga yetu jude umuziki Cuba ansi ila ya gulibali kadoloa waluo engeri ya albamu ya liwo marimu ya chifana nchimu choka ichanyo kwe bambi no umu kwano ila linga chitawe wa mguamanyi linga tamanyi wa jahali tulikuwa anjula walwe barwe liya wandi kibwa ya Rafael ya Very John Bennett kufama Amerika wa 133 Lania Boulevard walwe ita Rafael Rafael ya kuzemu ebaru ajizemu ebaru wa ajizemu baya repondio ya jaji kuata nenga simu sanyufu ni wakwadu na muama uli agari bada age sanyu chisotu chabuli mtu kuate kubu gena mu Amerika hantu jituari ha kerigo conocerlo a él toda tu vida kwa dingu ya karumbu singano bula mbubo na hatu viza wajifu nanda yaja asome barua oime ime ime ke mbulira creo ndoza creo que lo voy a conocer ngenda musinkana mukusembayo yaseka nimunywani kwe kusanyukana jako sepeo anti wa tonera bilanga ngo otuse kiyo
kitundu cha buli mu Cuba abasinga ogenda mu America nenga bantu ba muziki nyo bali musical nyo ngawa na Uganda butuli na hata bazaire bantu singa ku Africa baimba kaimba ngenda ngenda wera ba Santiago duka Santiago chichibuga mwabera yaje mukabala watiro kusanyukira ira kaimba baka kubira ye kuulu kuba abasinga bamumanyi anto afail tu kuagaliza mikisa ngaba gamba Daryl Matthews Nelis Curtis bakola kuteka teka choreographies yaze amaso ninga muno kubulamu bwe bien lo que está haciendo kirungi kino saze we chikola pero le contento samu gamba buli chimu namugabu gamineta agamulimu bitwali mpola chuo budde akasebe kali suka katufuru mutegeza kwekwe yongera services hando katu obula mubulunji na obubu nubuwe Rafa tuku agaliza mikisa mbuna bagubojja kululwe neba muze eno mukiba teri azanya hadi tugere tukubojemu kwekuta begate kubanywanyi gano mazina ga waka ga tradition ga yeringa ga traditional dance ya hapo ngari wali zinye baksimo ba magunju banu ge ga kwekuta ya kubojje neba chaliwe bami basuka nebe foto ze kifananyi kaba chimanya agenda mu America tuli kwanjula sinema tenaba tuba kitundu kisoka hadi mwera bidire baba tuba muzei wa star boba kadiwa na mazina gabwe why nze siguwo je mu last asere se me va a ser duro dejar Cuba anti kizibu nyo kuvano mu Cuba uno nunca deja Cuba Cuba te vikam ira tulijireka yamu akafumi to bambi kubanga jali nganya mugumiza atunza jireka yaulie nako Bagame Lawrence C. Wiseman Shina Egawa ni Randy Haynes waka furumiza kwe kuboja asigule wa Seat ni mwenye wajiwe babu ngaba gamba Daryl Matthews ya wandika sinema jetulikira eche chino chino achimara anyumirwa ngaba gamba Randy Haynes ya teka tika baba wedeo wabula kumachakira kubasi ilange vize sawe ziwe la bana tse kutuka jari ya da mu Texas ya tunula tansu kula ulamu mbuja bwata la vanga mbula mwe nenga neja agenda bingi bia atamanyi yo wanga zali wa mkiu beraji ya kulira nechina mja nyo kwe kufwa hati nga yeta agukula nukutani kukulu ulamu mwe nga ye basi ya mtu sakutami nebari nende nonsi nene ilanja ufunye ku Cuba mbintu bingi ya ingi leluda alikuba stamino chavata ambuza amaso anu nyato mtu ana mtu sajada iwasemba yata ambuza amaso nga nijaze kwa mundi gugu soso kuja yale wakatebe iruda chavaja ajiratu ulao ulao ntapala pali nze bas iziwaza yuna jivada yali ndio kumala kasera taina goyala bieko zaita na chahara ya imi la wali wala gaf tu ya mas Rafael gwe Rafael Cecil anti dara te good mi ya mas Ruby
mi trabajo por John Burnett. Agaza kugaruri miruabu. Anti jikida John Burnett. Si si. Yeah, John Burnett. John Burnett. John Burnett. El. Hachimene tamai miruawa no. Gunte. Kwa mupia. La baila. Si si. Linda. Do you speak English? Umanyolo Zoom. Katunda wat. You should hear my French. Walundo lufaransa lango na kolum. Kwa kumuisa unerea sindikidua kumuchimaku basitamino. Amutuwa lejiazo kuchara. Walu edakate meriru. Tuka jariada. Naga mtulu kuanjula. Bukede TV kuhori. Vije makapiti munga bulijio. Simuri 77-40-51-374. Ya mtu usha. Javasu tula kachiafa chirina chike. Kasau. Kakano bayo kila dance studio. Studio. Jiba igiriza mwa mazina. I'll see you around again. Hila luwaba guboja. Kono njakula benda kamaruka juza. Na yaga na training. Thank you. Oh, sure. Hey, sugar. What? Oh, Steve, I'm just getting a change. Hey, Raphael. Aren't you Raphael? Texas. I'm lucky boy. Oh, nice. Nguani zam Texas. John should be here soon. John, ya just saw you now. No, no. Thank you very much. Bugaruta vuvwa. Muvuka muto. Mumbia katimbara gav. Ni wangu badava mucharu. Unina mkadwa kula wana. Hano jino wekanya abantu. Ngajoni waja. Binji vyo ine vyo kula. Take a look around if you want to. Ojio la mbule chifobo ya gara. Ni aja akulachi. Kupa kula akulichu. Iti bantu mera. Luka. What about Namukande? Babu. Who's that tall drink of water? Walter White, I knew you were going to move. Concentrate. Concentrate, I don't think it does. I'm not sure that you're going to move. I'm not sure that you're going to move. Step one, two, three. Oh, God. This place is falling apart. Hey, fucking kitan suku tuka putuka. I just started, but Ruby seems like a great teacher. I know. Don't eat. Hadi musabi salabi kamusu. Ni wangu bade chibi. You know what the bills are like around here. Hadi bills amanyi weziri wano. Yali ndiro musaje bad. Cancel. Gwanyonyola bills ne bisigade. Izibanjiwa. Kuza amaso. Heja sinkanu mpiazi. Saja ni muamu. Naga mkrusi Kristofa sunageka. Oh there. Andi chiki. Hey. Rafael Infante. Nze Rafael Infante. Nze John Burnett. Here in one piece. Otuso limula amba chichukulu. Later on I want to hear about your mother and everything. Heda njaku ya kunyoko. Nebirala. Bari mamajiga yende mama we. All right. Mama Rafael Infante. Be proud in Vegas. Kakana hawa gambe na kuzigenda ziguayo. Ebula habidi munana. Ugena mchampionship sezama zina. Ila subira studio. Aba hizo kweta ba mpakezo. Wouldn't get your hopes up too high either. Hanto subira binede nyo. You only compete against your own level. Hanto bino maja competing amu level ye. Talk to Ruby about. Tetuka kaba hantu jivataja. You'll be gone then. Stefano, put on some music. This is supposed to be a dance studio. Grouch. Agaba nakuwa dance studio. Go get you settled. Steve, ready. Kazi ya kuteke tike, jangu. Three, chacha. Kuita mwende kesie, kani kawala jana kamo chima. Kani na hudu kukari na iwa isaisamu. We'll get on that phone and make sure everybody's coming to my goddamn party Friday night. Alright. Ya mugamba kwa tesimu, akakasetu na kulimuizi wawo, aja kupate ulo kuro kutano. Banda mkande wano wakuboja. Juka wana wete kikira mpaka. Babu. Rudi chamu sanyusa. Kula bantu wa kula tinga bali musanyu na bomu mazina. Chef. Ya muvuga.
Yamgabe mutikiti kuruwariru. Mudanambu ya kunyokowe. Thank you for helping me. Webali kunyamba. Not much to it. Sinyo. I was really sorry to hear about your mother. Changwa sinaku wenawuri ya kunyokowe nti afude. So is your father still in Cuba? Kitawa chali mu Cuba. No. Neda. He's long gone. Yagena da. Well, hell. Hati geena bwetu. Texas. Wabula nkwaniza mu Texas. Eliye mboza ajimi amazi. Nenga mboza kitawa chali yo. Mu Cuba. Kwe yagena da. Yamutu sebat walinga waka. Bus stops at the corner, it'll take you right to the studio. Yamgamba base imira wali nebo kamunye wa taxi wa itoda. Ujja kwa kutu sanga kumulimu kubuli unaku. Wow, what a big house. Nyumba nga nene. Do you have a family? Una ufamile. Adam. Wajisinka nyeda. Iyo moto kwa yange nangi tuba tuwede family. Yaji arugule fune wana agwanga bambi waru ifane ibenja ulu munda mu nyumba group muzee mwealinga waba nenyokuwe kuwari yuka limu imbi mama we aduna limu zini ilanga ni ya vila komu bandi mtu ya bandi nga mbimanyi wanu wakulu wakadebe bazungu wama mami John Barnett. Here's an advance to get you to payday. I'm gonna take the rent out of your salary if you both make yamuwa cardivance amgamba rent ya janga muja kumusara gwe naika nuka advance kamu yamu kwe teka teka baba ina waga lugula abugule. Ina asura yu. Ya mwisa mwale kizeruda yu jana asura anga. When my folks were around, I used to go back there to be alone. Hanti bakate bange babi ranga yu jina danga ukubi ranzika. Lovejoy will fill you in about work tomorrow. Yiranga mkamba Lovejoy. Ajamula mbuzo muli mugwe. Nibi anako langensha. Kumwe kisumuruzo che. John. John. Webari nyo. Sechabu lijo mtokoli kisabwe chitadarango li muguida. Aba Amerika. Tima kwa mlaze muhitili. Yaja ulikirama kajana asura anga. Tuwata kumulimu. Mnugu wamu wakulongo sanga wanu. Wabula musudu waluwa bazina. Kanacha rakamu chima. Niru diomu. Juge mpakazi na atilo kutuka. Here. Takuli muziki. Bazi ne babala. Okay. Tomede bati. Sorry. Sanyuwa. Wabula mchala mbala gavuna gambi Vanessa Williams ageka. Impressive. Mzee kadugari ya sukuwele na lulunji wa Amerika. Ubyafayo. Grande. Babu. So. Babu dira. Sorry, are you alright? Oh, you can't do that. For the step of the butt. joke. And. Okay. Here. One, two, Michael. What do I hit a Michael? God. Katunda. Training ye kumi mkazo twa siga deka. Na wata muyamba kaji uza simu yo. Kwe kusika nanga akajuza yika. Lodi alongosa. Nenge nsiji avamu. Amazina wevulamu wawe. Kika chitu cha abu rijo. Atiba nukibazina. Hispanic dances. Uwa Latin dances. Kakao nasimu na muwa tukude dabula chatu. Kwa amazi kukali hili. Buaseka. Una rikuchi. Okay. Kare. Much baby doll.
ajali. How do you dance with no music? Osino tia nga takuli music. It's choreography. Bachita choreography. I see. Oh. Cha-cha. Cha-cha gwenzina. Cha-cha-cha. Oyo cha-cha-cha. Gewa abwe. I compete professionally in the Latin dances. Ni professional dancer mu Latin dances. Looks like that. Hati sila wanga Latin dance fana na buwiti. Tukai za azaru wa amgame ni Latin. Nesila wanga dance fana na iti. Neki na umiso zingi zote hata kuli muziki. Umuziki uwe kiri jozi namu. I'm sure that's why you look so stiff. Ndoze insungacho kalubanyo. Hauli ya bubi yona alinga kazara wa. Better. Music wa mteka kakuli tukuli oburuji. I would. Yeah. Hati dara. And what do you know about professional internet? Chicho manyu kuzina amazina professionally. I'm Latin. Ni Latin. Heard of that. Nesi chuguri ya ngakiju ndi cha professional dance. Kuwa hirika mahandu mazina gawe gawe wakati wati wali na mpaka zebio. Buyo mwaga manyu. Kada mgaa vyesu nyue, babati hitabaga kumu mpaka. Uwa mazina viveku. Sawa ya kajuza wa studio ntumanja avaliwo. From the US. Na hawa somesa. Kana gamba tepa ajiresi ye mpaka zumu wako kwa kwa. Unachala kukujia ajirami. Unumku baka kesa mugazina. Yalinga wano. Eti. Studio ya hapo. Yazina ngani mwana janonu. Nekaruwa. Shut that off. Yevijie kubijia kunu na focus. Yeah. Tofu ayo, suru chigu mikiriza. You know they broke up. Hanti bacha hazina wanano yu patina wali ya funo mcharu mpia. Ye Julian. Her. Hanti chiruji wakati uwe bata chazina na hii. Makes sense. Son of a bitch always been too good for his own good. Hanti mulunji nyo kulobu lunji we kugawa yazine ikisusi. Nchimu sukaku. Better every day. Buna kuna wewe ungeenda kukuguka. Lord yono Julian. Six years is a long time. I gotta come back this year. Imyaka mkaga banga guamvu. Nte kukudo mwaka guno. Right here. I'm gonna drop this in the mailbox tonight. Amaze miaka mkaga tetaba mpaka. Agamba mine ne nyanyi no kuddo mwaka guno. Let's go eat, gang. Tugende tufune chokulya. Genda tekateka mwa matara. We could sure use some decorate for the party. Ngaba mugamba baina wo decorations wa nzasigala mbo baba ina mbi etaga solo because sawa. Nachara kumusibula. No, I got to go home. See you next Tuesday. Okay, see you. Bageza malo kufune chokulya. Let's go. Nenga lwo party. Yaba somesa naba inja basomera numka muka someruka mwara jana cha sigad yerubi yaja David za mata like dog food. It was. Hey Ruby. Ruby. John, you would enjoy Nietzsche. Oh, who? One of the great philosophers. I've begun to study him. Someone should study you. Someone should. God help. Badja. Kakano bakomyo bamazo kulya. Okutuka. What the? Katonda chinochi. Rodi atimbe Christmas chi. Rero kuba no jabu abali colorful nyo. Buli kintu kitibwa pate bati mboka mara. Nete bisanyu siza. Wabra John Bennett agamba kintu kiki akozono wa. Well, I guess you're just gonna have to take me out north with me now. Katonda wat. Thanks, Ruby. That's very helpful. People can just do what they're supposed to. Magnificent. It's just
Sumi lwa chaba ntiba kula chiba inakula. Kuna chisufu muleke chako zi chamba. Nenga nangini abade ye chaga. Mwa juzano utala nebi ding dong. Why? Linga bali mpaka. Kakano pati ya tandi sedaba ntiba kuboja. Yali yaba sumesa. Niba student ba wana. Juga bete kire mpake zinatilo kutuka. Naga tulaba chitundu chisoka. Vijema kabili munga bulijo. Bukede TV kuhori. Ya tunula. Juga ne mukozi wa wana. Nenga hita sumesa mazino vachi. Waluna mukade yadya. Rafael, what more about Kunyi Zawan? I could be Ginger Rogers tonight. Karwalum Prianizano Kuba Ginger Rogers. I'm being Ngari Musinema. Hi, it's a pleasure to meet you. Ginger? Oh. Would you like to dance? Wadia Gado Kuzina. We'd love to dance with you. Nadia Gadi. Dancing. Naesiri Musomesa. I just smell Mazina Gan. Mom, I'm sure. Vow now, Jamu Yaku Igriza. I'm not a teacher. Siri ticha wa mazina. That's gonna hurt my feelings. Kataka kurumia bidozo vya mkugami yize kusabi tuzine na hawe. Juka na mkande ya mungu wat nariwa kwa deo mkuru vya kare wa. Umuza kufurowa. Amsufi za jamu ikiriza. Zinodas tazimani. Negera kavuya. Rodi ya mani negera. Quick, slow. Come here, give me some. Okay. Cutting over there. I'm sorry. Are you cut over that one? Okay. Too far, Jakuiga. Oh, that was a stop. Nag Satan kagasta. Rodi wajira. Nice work, man. Webu kam, tawani kam. Hey, not my. Nze, Mathi. Msatu kuku de bari. We have these parties every week. Most of these decorations are meant for holidays. Christmas, obenda kwenda labo ezito. Your customers like it. Hadi ba customers bo bachagadi decorations je nakoze. Your job. Ya de kugamba sinuji. I don't mind. Nze sifwayo. Abada mugambe sawazi zwende kasulo kunyuka abaya gadde. Kuno sifwayo kusigalawo. Tiwali tabunange nyumirwa. Ya deruda. Kalanu kawala jana kaina gwe kagubo jana hi. Kalika rubi. Kesa ze vyeru kalinga kanansi. Nenga kawala gavu. Baba. Kakana mkulia dance. Olugero kari kamba de zipu etani kukusumuruka. Tukabu nukope ni baka. Tekabe na kuwe de ustrapo mkwata. Kakana evize hize evidi hao. Na wafuka abale pata zukula olugero usumuruka. Mfoche mula kule wa mutasi wa olugero usumuruka. Basa musabi katolida lugu. Balabe kufudu. Basa jatuwa asiru wana. Focho mwia mamu kazi watu. Bona wazira. Badize budize. Onlodi ya mula. Choko kari mkunyumiru wa sikamani. Ndinuwe ogera kusumuruka. Ayayaya. Walu gwadi. Bona wali mkulova. Runa atira. Lodi kwe kare haba. Ayayaya wana yemele gendo kula vika wana wazage. Kweka kwata. Na vangazi na nako. Chichi. Wabula siba zipu mbuba. Kukujibu lila. Katonda watu. I think I'm okay now. Yeah. Ndo zandi burunji kati. I owe you one. Omanja Kuvanga utasizo kuswala. Kamugambi akabanja. Kuvanga katasizo kuswala. Kukude batu. Na kana vene mbuwa wetu sazisiza wale. Katonda lwachi. Wacho lukwete lukunde mbutufu. Tuwane eruda. Sata kena ate kakarumke wa asura bambi.
Hadu ya ruko nkwana. Get comfortable. Ori comfortable? Yeah. Nyo. It's very nice. Wasufu. I'm glad you like it. Nimusa nifu ya garao. Yalebe chifuana nche bari. Bami ngari ne nyoko we. I bet you really miss her. Nuzo musuwa nyo mama u. Were you ever married? Waliofumbi duwagwe obo wa siza. Mulundi gumu. In days. Bufumbu wama denako kumi. Wali musa nyo mbuta. Yeah. Just for enjoyment. She taught English. Boy, she could sing. Did you know we worked on an Italian cruise ship? What do you mean? Is any mama trying to call a comedy about Italy? I'd give a little dance class, but they were there to hear. Nadinga sume se amazina ne abantu basinga bajanga rwa kuyimba kwa mama u. Take one. Twala kusiga. We'll have some cue on the rum. You were her first love. Gwe musajja gwe yasoko kwagala mama wange. She used to sing it to me. Yakuyimba muno luyimba alunyimbiranga. She always did tend to overdo things. Yakolanga ebintu. Not gonna sing it, are you? Ugenda luyimba? I don't think so. Zirowoza sikati. Salut. Salute. Kunywam. Fish been running pretty good all week. Hadi binyaje weekend ibade bitivu nyomaz. I fished a lot in Santiago. Hanzi na vuba nyomu Santiago. Sili mwete gifugenda kufuwa na wekati. Then? Kari. I'll smoke this on the way to the coast. Hadu unusiganja mwenye wa mkubwa nga ngeenda kusto kufuwa. Nenga badenga zomu chima bagende ba vubebo na. Amgambi ya vuba nyomu Santiago. Jave wao. Pada bali kumpi na nyanji. Kuba kazinga. Nacha la chali kumpaka. Zuma kugwede. Juko ni aliba. Wako na kari na umu tu mutamani uwe. Mama vyakola na hivyo akola. Chavada ni bali. Peter, sweetie, not on my costume. Peter, tuza njila kungwe bambi. That's daddy. Auntie daddy yazina. Unono chite wako. Juka tia ringa dance partner wana charunu. Wibazi na anga. Simu ya vuga. Hello? Hello? Who? Me, Rafa. Ani ononze. How did you get this number? E number yangu wajufunye utia. Me, assistance. I'm gonna direct to the assistants. Binebita wibira mwenda gido hivya poster vya amu yambi. Oh. Linda ku. Mr. Sparkles. Peter, biesho nyo. Jangu na mchitao. Watch your daddy, okay? Labatata unga azina. Nena jai ge. Yaja dile simu. Sorry. Nsonyua. I'm not alone. I'm sorry. Nchila bituliwe kansonyua kuhile chilo. I'm alone. Tofu ayo ndi nze ka. You know when you said you owed me one? Ojuka wangame tino nkubanja. They go to your head. Did you meet it or not? Wachitegezi zaba wale wadu nsanyusa usanyusa. Exactly, what did you have in mind? Ticho cho wadu ina mbilozo. I want you to take me dancing. Njaka lontu wale kuna ange mchidula mkube kudance. I don't like to move too fast. Yaseka! That's going where? Kale wewe gako zina mtu walitabu nja kutu wala mkirabu zawa. Ya mwule tamo mkirabu zawa. Elu music uwe wawe. Panuwa kubo muziki. Live. Simi nevya CD. DJ sample that. Chasami nduwa na Uganda mgena mbimarao. Iba debita music wafu. Ugo,
nachara ya mulese lodi ya musabi agagenda ku out bambi kuchacha nchamu kwa kasukede ngava mkuba tafuna agamukisa genda out kunyumiru wambu nenge wabu guno muziki neku street gwe guwa ako ya mune tembali counter que les traigo do mojito do mojito si sabe que no chiruga chumanyu vuru njinyo hace mucho tiempo usted es cubano verdad si si ova kuba inyo ok Walubu komanda uzanyo gwe simbio gwe joku iye. Mojito. No, I hardly ever drink. Agaita nyo anyo. You've never had a Cuban drink. Tonyo anga ku Cuban drink, singa leo zinyo deku waliza agade. Saga la nyo kunywa mwenge. You did something different here? Onachi wakoze chenja ulo kumvirizo. What do you mean? Echi. It's more poof? Ndabanga ziri poof. Mchita mtia? Puffy. Puffy? Puffy, Puffy. Hey, Puffy. Yeah. Zili Puffy, zili zimbio, zimbio, vachi. Kwa kutuwa bari munda miru wa mweli wana. Nga siwe chini. Yes. Osaga anti nyo, mbade saga vusazi. No nyambozi. This way. Kumuze bari. I bet it is. Tu sipa sta abierto. Oh. Bamula Musa. Kwa kute bari, wakuna chinye kese kichamu kute decha dance. Shall we dance? Bae, wabari wanabazari weo mchuba, nevi febi lala. Boba zinabu zingi dance, sibi ya mpaka. Umuziki chekugamo kuzina chozina. Ya mule tarazine. Yeah, mama. Hati? Mama. Nja kulaga. Gana mazina genzina mpakanzi. Well, I'll show you the basics really quick. Nenda kulaga basics. Break on the two beat. Break? Oja kubreak ingira ku two beat. Start with your left on the... Oja kutani kana left. Okay. O break ingira ku two beat. What? Kano no guwa igiriza. Gana mazina yegi ya zaari guamu. Two. Laba. No. The two. Amurinyi. The one. Okay. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two. Uyo. Okay, wait. Okay. Nenga bote mazina bino vya kwege, ndiriza asimanyi 1, 2, 3, 4, abya mpaka. Nguri konga weja kwevole, tadansu. I'm sorry, you know. Nsonyua. I know what you're doing, you know. Simanyi chokola na Why? Eh, bimpando wizu, njakuri nyari nyevigere mbimareo. Kakani cha kafaka itau. Ya ora, damas y caballeros. Mabari wala angeyo bandi ya maze. Baita bandi ndala, okuvamu Cuba, ndala. Baloni kwa tabu wana jena kwa bani jivaita ya mkiuba kanuwa mikasika deo kakazi katu lodi natani kubawa mwana jena geze mto ili tukusaa sanya lodi akaimba kama mkuba atina chara madamu zinyi sabi ya mpaka kanu kwa wana jena kwa kumuita mkumando wali fudeo kuchacha nchamu uyo kwe kwe rohoza nenda na chara geze kusaa sanya Kakano kano kwa jana kamu isewe mulio weko mzari wa mkuba Bana mazina kukaringa hobi Nachara ageno kunda Juka lodi kakomando kamu ise Gwa wadai gilizo kusine kutamu za masa mulabe Hava muto ireti Ngo muziki gwa abo jako mbozi Mama nyako Uyo Na amenyeka Kato unu gwemba deji giriza. Nga mazina agamanyi bukusu. Nenga msajatu vile bie mpakonu ya madamu igiriza. Ya badeta mwali mbate kuzina. Nga music wachirete. Mama nyamu. Aina kama mama kalalando. Wali ya gande tu shake shake bone. Eh, shake. Saga la kumanyi. Kabaka agenda kuza amaso kali kanyize kagenda chiche bamcha basi bula kakomando na jaka gobele jaka tulachi tudu chisoka tuwa debat agenda kutambuza amaso tachakalaba na chumacha alibanga chika isi za vila kagenzi nenga mwajira deta mwagala adewa nyumiru wa nyumiru wa dance kumacha kaka nukagala huko mvatebo yako kasimbuli chikere ya jaka yambeko hai
Ensura. I don't want to play games with you. Sagara kuzanya mizanyo nawe. You wanted to go dancing, you danced. Waga dogendo kusina wazinye. It was a 2-hour bus ride. But I forgive you. Aga mamusonywa. You forgive me. Mamusonywa. We had a date. Tuaba dine date. We just went dancing and you made me feel like an idiot because you said... Tuagenze kusina nomfunde chokufulu kurebe kango musiru. I don't know what change ball means. Sima nyinchu kachuka chitegeza. Gubi wado njigiza sivitegeza. It's ball change. I'm Cuban, of course I know how to dance. Ya munga mandi Cuban teko kubanga manyo kuzina nawe chochimanyi. I don't like people laughing at me. Saga la bantu kumsekerira. Kanadi nefulaku igiriza chukanguri kamenyo mkuzina mazina gamu. Ruby, I didn't mean to insult you at the club. Sage ndilide kunyi zam club. Wichipa chakuisiza vinsonyi wa. I was just trying to have fun with you. Nama dengeza kunyumirwa nawe. You're dancing a little jokes. I didn't know that would be so hard. Nama desima bachina kurumia nyo. It will never happen again. Ida tichiri damu kutukawu. Katlo wambi, nenga mbuka mbaraga, vati wambi kwa gonje bwa. Bisikati kuhimule kira, kibiyo kumuso nyuwane bisigade. Tuwada kustudio. One, two. Jivaka juliza. Hey, closer to me. Na kuzigenda ziguwae sigada abidi munya. No, honey, I need to start it because I have to pee. Onubali mkuyomba na mkazi we. But I'll need... No, see, I just start counting, so it doesn't start off slow. I'm right on the beat with... Na mkade ya wasome sa. Well, stop. Maguni mulekera. Stop it. Muli, musirikeku. Mr. and Mrs. Hand, I come from the blood of Spanish kings. Nze mba musai guaba kabaka. Aba Spanish. No. Dancing is fun. Ukuzina kunyuma. Party? Jo kupata mwanyu midwa. Kind of. Yeah. Whose fault was that? Kati yaba denso biyani we mba mwanyu midwa. Dance? No kuzina we kuli. Fun. There are no mistake. Mwanyu midwa mazina. Temune nya munu ndio wa uli yako zinsubi bachi. Here we go. Temune nya. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Kubala gecho kola. 1, 1. That's good. We're good. Yes. Olabi. To rehearse by myself. He'd rather go fishing. How are we supposed to? Hato ni agenze kufuwa mfuche kujoka juza na angi. Down. Choke mpakazi tuusi. Right. I say we burn the place down. Nse ngambe chifoto choche buocha chichiona chigweu. Ya wade mkufuwa. Any luck? You know. Wadwe mikisa. Wind shifted with the front. Mosquitoes everywhere. Fish no. Nuko yazi. Can I ask you who's in charge of the studio when you're gone? Patricia was yelling. Patricia badayomba. Overflowed. And Amiro fell down and broke. Amiro ne dada badayomba. Here's a shit. Sifuayo. I cleaned it all up. Good. Biyona nabirongo sana mbiteleza chirunji. Yalewe chimoto kawe chikade mu garage. Here. Water. If it fits, keep it. Thank you. Bebe kujue kutuka jitere ke iyo. All today. Gracias. You bet. That your truck? Eno moto ka iyo. Love it. Nyo. 289? Abidi muenda. Yeah. Nyo. Ambuzi ba ya mwaka luku muenda abidi muenda kono dara. Yifter. Uteke doti ya. Racing camp. Nene chila kama nyo minje mikuwa takana kumotoka. Juka msatu alinya basi ulu naku. Aye. I could fix it. Msokono jita abidi za. Nah, I don't think so. Ah, mze sina wude wayo na sent. I used to love fooling around with this whole thing though. Nea galangu jiza njidamu. I could make it good again. Nzee nsoporo jiza au. It needs some major work. Yeta agamiri minji. Wheels are even rusted through. No budde. I've got the time.
nzobudde mbulina. So I take the number 12 to Jeffers. Ani akube simba mbe na bispea byanonya. Okay. Kuira baba Cubans bani abali wanu bambi bamanyi. Bamulagira alinya basi. Ali kusimu kumulimu wabula kanacha la karubi kali bali kawulira. I get out of town. I get off a county line. How many blocks I need to walk? Ntambula blocks meka? 15. 15. Katuna to see wule. Is it working? Chinda akole. Kaka nacha la mami kukusara u. Amutu waliko. Ruby. Daniel. Wabule banga yuna katunu ulide. Where did you grow up? Wakulida u. My father was in the army. Chitangeli musirikali. We moved around a lot. Twatambulanga nyo. The new girl in school. Iragambe ulibanga linga muwala mpya musomero. Kubanga gachusanga nyo. Batuke mabali. Wabula neighborhood okusinga yaba Hispanics. Cars for old trucks. Here, here. Ira basinga bazali bwe wabo. Kono we wano tugenda. See ya. Give me one second. See? In the address. Waju dempanka panka kurujine bisigade. Bugaraji wa wa mukava. Kweko nko na teli ya gulau. Teli mtu wa gulau. Iye. Uniangambi aja kubira uru waliru. Uku uwe ya liru wa. Wawenzo kukumikili zako. Tuwa itabu nchani no ude. Yaje mabali. Kakati no. Yamweta mambi vyo kunywa jiranyo wako. Nga babalinda. Yanonya ka station yako kuteka koko muziki. Kuledio. Yakwata zewa abwe. Hakeno kulaba. Amutunide nyo kuseka mbabu. Is anything like Cuba? What would you have managed for Cuba? No. Neda. It doesn't feel like an island. Why not what would you kanga chizinga? You know, I've always wanted to live by the water. Kayumba kamukute. Music ya mwingi de muda. Ebigambo bya imba bikulu nyo. Oh yeah. It's about more than that. Home. What home means. Akayumba kugera ku chintu chibaite kachi chitegeza. I was never in one place long enough to know what that's supposed to feel like. Nzinanga sibanga ku mchifo chimu kumara banga gwanvu kumanya ichi chitegeza. It is like an old tree, like the love of a newborn sister. Agamba makama runji. Far from. Galinganga muti. It's beautiful. Uba matavi ya mapia, pugari wade kumuti. Gaba masufu, uba gaba ganyirida. Is your family still there? Family echi ariyo. My mother passed away. Mama ange ya fa. I never knew my father. Tangi samu manya. There on a cruise ship. Nenga che manya yasinka na mama wanga bali ku cruise ship ku main jiba imbiranga. Kano juka ka garage. Kali nda abantu baje oda abantu baje bayingira. Ekisekeze munda muri mu abantu. Oda nabo tulwa nga tulize. Kwe kuita obarabe. Nacha jambi sumuruzo. Wanojire kabuti. Tuena chosanga. Ba ingina bu ingizi nabu. Halo? Hala basu mbabia kunyo. Mbayambe mchi. Nazi wanu kufuna spare 56 Ford. Walo urodi gwenu nyamuta Oscar. Si? Ova mu Santiago ntie. Nse mbafu Santa Clara. Ya mwade daka fumito. Buna ba mu Cuba. Nsinga antono. Hello? You both know it? Eh? No.
She's from Cuba. Utele. Ava mukiba na e. I'm from. She's my friend Ruby. Ono mkwanu kwa Ruby. It is my pleasure. My. Mukisha kusinkana. Soon he'll help you with your truck. Anti mangu datuja kwa tukuyaba ni moto kayu. Netu bade ne pato wenda tulimanju fe tuliko unguliko. Congrats. Ngasume ino mwazeda. Kwa kumuisa hawa mwaniriza. Bale neka pate kabu. Wao rasa nyuka mungerere yo mukiba. Walu mwala wabwa agaro kufumbirwa. Hola. This is my daughter. Mwala wange. This is my friend, my family. Any family yang. Baba and extended families. Kukuba obutebe batule mbali. Koja wali, mama, mwala singa. What can I get you to drink? Mba wechi. Cafe kumano. Karo. Ya sababu ya kunywa biye kanti dara. Cafe would be fine. Nange pa cafe, kawa. Echi. Water. Yeah. Mazi. Kari. Unu biya saba. Siwe kuba dara. Baku baka yuma, wanauziki wanoburuwe weka mu Cuba. Bata ni kungubo ja. Apaka dena wa. Nakala wabira wa. Nomu kwa nukulu wakati wa wene miziku wa hawa. Nengirijiwa mnyumira muna ikamu kuba. Juka wama mzina mu competition. Ne bitrate ye vanda ranyo. Hawa nero dike mifu agenda zimba kati wene na charon. Kwe kusituka. Why? Tasabia naturaleza. Tujie. Flores muy perfumada. Tasabia naturaleza. Kali. Wene simbie mukazi je. Juka mgamba dato manjina ngaze ni professional dancer. Hivya mazina viveku. Kwe kutepari pa kuboje mwao. Wabula chemistry agenda kula kati wawe. Bagenda bagalana. Uli mja vaa feelinga mune. You just did a ball change. Uyo. Andi wawade agara just kuchusa kuchusa. Spayazo na kuzifu na konto 5 wanukanga mbukazi wawula kamu feelinga wade bari mwadu kajida abize gende denguru juka ni mamiwa njibaji ya nabamu yambako kule zamu anka aranga baba uyo neje kwate nali mulundi ogusosi aya nyo cheke buri kimunda wewe oja kulio bulamu aya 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 kakati no twada ku dance studio nate bali mukajuza juga nuna gena kuta mpaka abashinga na kuzigenda ziguwayo career shows, competitions, coaching. That's where the real money is. Aren't you saying this at the Jeziri? Yeah. Well, no, they are assuming that we studio in Bakorea. Avataman, your dance, telling you about Zinjiba dances in. We send this at the best I can. Techija. You're not a Ruby. Let's try again. We're not a Mugamba, we are a Koba Yambi, and it's not a Sola Kola. You can pack us in a Tilokutuka. You'll never get the height. You don't lift your juju kola burunje. Ina kubanga iri waguru. Going to Vegas. Try it again. Lodi kwe kuita u. Juka ya kola mirimuji wa mgamba kola mirimuji ya kulungosa. Lodi ya kastula. Nenga msatu agenda akadiwa Johnny. Barnett. You'll be fine. Will you? Ono baburunje? Let's stop for the day, okay? Simanyi. Tuumule moru aliru. I had fun the other day. Thanks for. What about going to the club again? What about to the club? No. Maybe you're afraid to dance my way. Saturday. Kali ku Saturday tugende. Nze ntiegwe. Kono kali. Kala ku Saturday bagenda kuzina angeri. Kwe kuita always sun. Na dia spura kan.
Achikoze bulungi nyo. Katonda. What? You miss? Katonda. My mother made me take a little ballet. He can pick me up anytime he wants. Zinaga soroku stress hour na bwati. What a number, sebu. Bwana bunabuna bagala ye. Namkadamga ya kwa ten number. Kakana jia mchibas. Yadi ya kagatuka kaka Christmas. Juka kame nacha na kurune bage na mklub. Nacha ina kuzina mungerie. Sibi ya competition. Wabula stroke jina kumuziki ye jia. Baja mchidula. Kapito pabu ye. Nacha nilu watuka. Rodi ya mulize da. Juka ya kwa sabasi msajia watu. Ngali tayari ya mulinze da. Lila mgame njenda kuraga. Naka tulama chinuri chisoka. Nenga juka ine pakazi yete kira na chalo kwe tabamu. Yaji ya bayingire. Wabula musabi ene eroba zine mungerie. Sosie yeye mpaka. Kwekwe soga floor. Kade kagara gana nga kaganye mbulu kwa luya kaisa uwi. Kono guto kuzina mungeria. Kakati kankulage. Listen up too much. Kakana sagalo vile stiff gonda gonda mu. Gonda gonda mbera free. Gonda onyumirwe. Kale tira. Mama nyabu. You see? Kwe kugamba sayao. Nebata ngano kuwa njisiganya mama. Hati mungeri ya chuba. Kuzina kuba kuzina ulimuwa zina na mkazi wa mune. Ti wapa tabu. Kwa kuba kunyumirua. Cheba kakola. Katona asu. Ula woko mio. Mama nyapu. Wanu mchiapu. China chale chimba. Banu bayimbi badala. Baboy kwe kundeno. Bamama side eri. Mama nyapu. Naga tunachinuli chisoka. Wabula. Tekafu nanga unakulwa sanyu ngarro. Baga na masu nuku sanyuka. Naga tunachinuli chisoka. Vijia makabili munga bulijo. Sumiruko 77-40-51-374. Tulaba dance with me. Wabazi na nangi. Chisunuli chisoka. Mama wana wagulu. Wandari vya kunyiga. Tukundi azinyine bango wa mkazi wangu. Kwa kuwa kunyumirua. Ya kale ngere mbali mami ya kanyo mirua. Ni oke. Okay.
Roland Kagwa. Wow. Chino sikira bangapa. Kano kana nso mu feeling akawala jana. Naka tula chitundi kisoka. Nuzo nje kati. Bila baita manye kuye. Kana nso bitegera. Yeja amukwat. Neka tikemi su agenda kula kati wabu wadara. Kwe kumunyeweza bambi. Butelevu Luleka sebe ni kwati kubo Okutuwa lwe katandikira Mukama bankumi Tuche kwa tusingana mchitulo china dako Naka tuwe tulaba dance with me E chitulo chisoka Nabade Cheyenne Vanessa Williams Nabalala Gambi simuli 077-401-374 Buboka misi ndo kala kukede TV Nagamba 0782-1960-15 Free videos Majestic Plaza Level 3 Shop number 33